Alikuwa ni Tesha na huyu Jeradi na hao watu wawili. Tunasikia mtu anapigwa kuanzia saa 7 basi tukajua ni mambo ya kawaida tu. Mpaka saa 12 tunasikia mtu anasema, "Mama, jamani nisameheni." Basi wale vijana wakamchukua kaanza kumpiga. Walipompiga mimi nikasema sababu nilikuwa sina mawazo kwa sababu nikijua ni marafiki zake. Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Kirikabii uliopo kata Usunyai jijini Arusha, maeneo ya Ngusero. Tumekuja kuripoti taarifa ya kijana anayefahamika kwa Baraka. Kijana huyu anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18. Siku ya juzi ameuawa na mafundi gereji ambao wanafanya kazi katika gereji ambayo unaiona hapa. Inaeleza kwamba kijana huyu alikuwa anatuhumiwa kuiba kioo cha bajaji, lakini kilichofanyika ni kwamba mafundi hao wa gereji walimchukua kijana huyo kuanzia majira ya saa 7 mchana. Wakamfungia katika banda la mbwa ambalo lilikuwepo katika gereji hiyo na kuanza kumpiga. Jambo hilo la kumpiga lilimsababishia majeraha mbalimbali katika mwili wake. Na kwa mujibu wa postmortem ya daktari, inaeleza kwamba kijana huyo damu imemwagikia kwenye ubongo, lakini vile vile mwili wake umeviria damu kutokana na majeraha yaliyopo. Tumefika hapa Wananchi wakieleza kwamba jambo hili halikubaliki kwa sababu waliompiga kijana huyo wanafahamika, kwa sababu walimpiga kijana huyo kuanzia majira ya saa 7 mpaka kuelekea saa 2 saa 3. Walieleza kwamba wananchi wenye hasira kali ndio wamemuua kijana Baraka, lakini wananchi wenyewe wa eneo hili wanaeleza kwamba wao hawamkanii Baraka kama alikuwa ni mwizi, lakini ni kutokana na zile sheria mkononi zilizochukuliwa na vijana 6 tu ambao walimpiga kijana huyo mpaka akapoteza maisha. Tumezungumza nao wakilaani kitendo hichi, lakini kikubwa zaidi inaeleza kwamba pembeni mwa barabara mkabala na gereji kuna CCTV kamera ambayo ilikuwa inaonyesha tukio hilo, na kwa mujibu wa mmiliki wa eneo hilo anaeleza kwamba CCTV kamera inaonyesha ushahidi. Kwa hiyo huenda ushahidi wanao wakati inamuonyesha Baraka akichukua kioo hicho. Sasa wanaeleza, je, kuna sheria zozote ambazo zinamtaka mtu anapovunja sheria asababishiwe mauti? Hapa zaidi wameeleza wakilaani, wakitaka hatua zaidi zichukuliwe juu ya waliosababisha kifo cha Baraka. Mimi nilikuja kwenye tukio saa 12, nimekuta mtu alikuwa anapigwa. Na watu ambao walikuwa wanapigwa mimi nimekuta kama watu 6 ambao wachache tu ndo nawajua. Na mimi nilipoona hivyo sikutaka kusogea, nilikuja kukaa kwenye benchi pale. Nilipokaa kwenye benchi mimi mpaka saa 12 ndio ile muda paka maaskari wanakuja, mimi ndo nikaishia zangu. Ambao nawafahamu ni wachache. Kuna mmoja anaitwa William na mwingine anaitwa Kelvin na mwingine na Esi, au wengine siwajui jina vizuri. Mafundi gereji. Maana ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi hapa hivi, kwa hiyo mimi nilikuwa nawajua watu. Ni mjeledi nani Mkanda. Chuma sijaona mtu akipiga nao. Walikuwa wanapiga, nimekuta walikuwa 3. Wa pili ameongezeka, mimi nilipoenda nyumbani nikarudi nikakuta wako 2. Hali zao zilikuwa hazifai. Akuongea walikuwa wanaongea. Mimi sijajua maana walikuwa wamevaa nguo, kwa maeneo huko ndo nimeona kama vile nguo ilikuwa imechanika. Kwa hiyo si wananchi wenye serikali, walikuwa ni watu wachache kwa mpiga. Ni watu wachache, lakini muda ambao maaskari walikuja watu walikuwa ni wengi. Watu 2 tu, na huyu mzee mwenye ofisi na huyu hapa, huyu mwenye ofisi hapa. Hapana, mimi ni mtu ambaye nakujaga hapa hivi nikitoka kazini, kwa ndo maana mimi nahusishwa. Mimi sijui kitu, maana mimi nimetoka kazini saa 12 ndo nikaja nikakuta tukio nzima. Wewe kwa washauri labda waache kumpiga? Mimi nilimshauri yule jamaa wa kule, nikamwambia wapigie simu askari waje. Hivyo tu. Mbona alikuwa anapiga? Mimi walivyoniambia, maana mimi nilivuka hapo ngambo, wakaniambia Jeradi pia alipiga. Ambao ndo huyu ambao mwenye ofisi kule. Sasa mbona anakataa? Sijajua sababu. Na inaeleza kwamba yeye ndo alikodisha pia hata fimbo za kumpiga. Hapo sijajua, maana sikuepo muda wote. Kwa jina naitwa Regina. Mtoto wangu anaitwa Baraka aliouliwa. Baraka Wechi. Ana miaka 18. Ilikuwa hivi. Mimi kwamba mimi nilikuwa sipo hapa kwenye ile tukio. Ila nilikuwepo nyumbani.
na ni watu ambao wananifahamu vizuri sana. Na ninapita hapa na siku hiyo hata sikuweza kwenda kwenye biashara yangu ninayoifanya. Kwa mimi nilikuwa napita hapa naona watu wamekaa hapa, kumbe wanamfungia mtoto wangu kwenye banda, wanampiga, alafu wanarudi, wanakaa tena, wanakuja wanampiga tena mtoto wangu. Kwa kweli hicho kitendo kilimeniuma sana. Kwa sababu ni bora wangeniambia kama ni shilingi ngapi mimi ningewalipa. Kwani mara ngapi mtoto wangu anakosea mimi natoa. Na wewe unakuja kunulia mwanangu kiukatili hivi. Mimi sijapenda. Mtoto wangu ameuliwa kiukatili sana. Askari yeye amepima, anasema kwamba hii inaonyesha kwamba mtoto wako amepigwa sana na ameviria damu mpaka kichwani, inaonyesha mtoto wako amepigwa. Kwa uchunguzi tuliofanya sisi ni maumivu ndio yaliyosababisha mtoto wako akafa. Ndio kitu daktari ambao amesema. Wasiwasi wangu ni pale wanapopita yani hawasemi kile kitu ambacho ni cha kweli. Kama hivyo unasema kwamba mtoto wangu ameshambuliwa na wananchi, na wakati sio kweli. Wanafahamika waliofanya hivyo. Aliyechukua mgonjwa hapa waliondoka, kulikuwepo na watu wawili ambao walikuwa wamefanya makosa. Alikuwepo wa Jeradi na huyu mtoto wangu. Kwa hiyo aliondoka hapa Tesha, ndio aliopanda kwenye hiyo gari ambao wamempeleka mtoto wangu polisi. Alikuwa ni Tesha na huyu Jeradi na hao watu wawili. Na ambao walikuwa wanampiga ni hawa huku gereji. Sikujua sasa waliondoka na polisi au la. Ila mimi nilipofika hapa mimi waliokuwa wananizuia nisiende kituo cha polisi alikuwa ni Sundai na kijana mwingine. Wakawa wananiambia Mazao usiende huko polisi, acha uende kesho. Nikamwambia nataka nikamuone mtoto wangu. Akasema saizi kwanza umeshachelewa Mazao, usiende huko. Wewe subiria hapa, huyo Tesha atakavorudi na Jeradi ndo atatoa taarifa kamili. Nikao nimekaa hapa mpaka saa 6 au saa 5 ya usiku, saa 6 kasoro ya usiku. Na alipokuja Tesha nikamwambia mtoto wangu vipi? Akaniambia tutaongea kesho. Kesho yake mimi sikuweza kumuona, nikasema kuliko kuja kumuona Tesha ngoja nimwahi mtoto wangu wapi? Hospitali hapo hapo Murieti, hapo kituoni, kwa sababu aliniambia mtoto wangu yuko kituoni hapo Murieti. Kufika pale Murieti nafika, askari anasema kwamba yani nyie waangalieni watoto wenu. Kati kuna watoto walikuwepo waliletwa hapa wawili kuja kupelekwa hospitali. Walipofika hapa mmoja wao amefariki. Nikasema na mwingine katoroka kakimbia. Nikasema inakuaje mhalifu anakimbia polisi? Kama kweli walikuwa wamekimbia polisi, kwa nini alikimbia wakati walikuwa wote watu wanne? Watu watatu kweli wanamshinda mmoja kukimbia? Nikasema hicho kitendo ni mchezo ambao umechezeka. Wameamua kumuua mtoto wangu, huyu mwingine wakaamua kumwachia. Kwa kweli imeniuma sana hicho kitendo. Mimi sijafurahia nacho. Na mamlaka husika alikuwa naomba mnisaidie. Maana mimi sina mtu yoyote anayenisaidia. Nyinyi ndio nilikuwa naomba mnisaidie. Nina watoto wawili. Yaani huyu aliofariki na dada yake basi. Sijajua hata jinsi ya kufanya. Tunasubiria familia ije nijue jinsi gani ya kufanya. Anatokea Moshi wengine. Moshi Masama. Naitwa Lekinyi kutoka kata Sombetini. Kuna tukio lilotokea juzi. Kijana mmoja ambaye anaitwa Baraka, walikuja vijana wawili wakamchukua, wakamwambia tuna mazungumzo na wewe. Sasa wale vijana walivyomchukua katika kwenda kuzungumza naye, wakawa wamemleta gereji. Sasa walivyomleta gereji, kwamba kwa walivyomchukua sikujua walikuwa na mazungumzo gani na yeye. Walivyomleta ku gereji, wakawa wamemwambia kwamba kuna bajaji ilichukuliwa, ambayo bajaji yenyewe nadhani ile pale, kwamba ilichukuliwa kioo, na ile kioo imeonekana kwamba ndio ulichukua hiyo kioo, na kwenye kamera zimeonyesha wewe ndio umechukua hiyo kioo. Basi wale vijana wakamchukua wakaanza kumpiga. Walipompiga mimi nikasema sababu nilikuwa sina mawazo, kwa sababu nikijua ni marafiki zake, sikutilia maneno kwamba labda anaweza katutukia chochote kibaya. Mimi nikatoka hapo nikaingia kwa rafiki yangu mmoja hapo kwenye ambaye anafanya kazi karibu na hiyo eneo. Nikafika hiyo sehemu nikamuulizaje, mbona nasikia kuna kijana ambaye anapigwa kule gereji na wamemfungia kwenye kibanda cha mbwa kwamba ameiba kioo cha bajaji.
Huyo akaniambia mimi sijaisikia. Na mimi nilipoangalia huko garage hamna watu. Useme labda kuna wananchi wenye serikali wanafanyaje? Wanampiga. Ilikuwa hamna wananchi wenye serikali. Tukakaa kidogo pale unapiga story. Yule muhusika mwenyewe akaja, walikuwa wanampiga huyo kijana. Anatoka na jasho. Nikamuulizaje, mbona jasho la kutoka sana hivi? Akaniambia kuna mtu tutampa adhabu kule ndani, amechukua kioo cha bajaji. Kwa hiyo ndo tunamshughulikia kule ndani. Nikamwambia nani? Baraka. Ushahidi mnao Ushahidi uko wapi? Ameonekana usiku akiwa amechukua kioo na kwenye kamera anaonyesha kwamba amechukua nini? Kioo. Kaambia kweli Mawazo wangu mimi kajua kwamba labda kwa sababu ni mtu anaomfahamu hawezi kutokea tukio lolote libaya. Nikamwambia lakini ndo mnampiga mtu paka jasho hivi. Wakaniambia kwa sababu ushahidi si tunao. Acha tumpige. Na sehemu waliomfungia wamesema banda la mbwa. Hilo banda la mbwa mimi sikufikiria nyewe kuangalia banda la mbwa, lakini timisi kwa mawazo wangu kajua kwamba kuwa sehemu walikuwa mumweka ni sehemu ambayo ni ndogo kwamba kule kijana hawezi kufanyaje? Hawezi kutoka. Na akaniambia kila anayekuja tunayemwambia anakuja anampiga anaondoka. Ilikuwa mida saa 7 hiyo. Nikamwambia lakini msimnamjua kijana, ni hapa nyumbani na wazazi wake simnamjua. Kama hiyo bajaji hiyo kioo imechukuliwa, si mmeshampiga kwamba ameshaeleza bajaji nani kioo ilipokuepo. Akasema sisi tunachotaka ni hiyo kioo. Sio. Kuna vitu vingine vimeibiwa pale garage. Nikamwambiaje ushahidi mnao? Ushahidi si nini? Nikamwambia maneno anajingatangata, kaona isiwe kesi. Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 mpaka saa 1, maana mimi siku ile kama tu Mungu sababisha nikawa sijarudi huku hivi mtaani, kurudi mtaani kujua unachoendelea. Nasikia kuanzia saa 7 mpaka saa 3 usiku ndo maaskari wanapigwa simu, wanaambia kwamba tumekamata waizi na tumewaweka mikononi mwetu. Kuanzia saa 7 mpaka saa 3 mtu amefungwa kwenye chumba. Ajala wala haijachukuliwa sheria yote mkononi kwamba huyu kijana ni mwizi, na hamna wananchi wenye hasira kali waliothibitisha kwamba huyu kijana ameiba. Nimemkamata mtu bila kithibitisho. Na sawa amempata na kithibitisho. Ile kioo imerudishwa. Kwa nini wamuue? Ndio maana wananchi wameshikwa na hasira, wamesema kwamba hiki kitu tunataka kuchukuliwa hatua kwa sababu kama serikali ilikuwepo, kwa nini watu wakufuata ngazi za serikali wajichukulie sheria mkononi? CCTV camera hakuna, sidhani kama una CCTV camera nyingine zaidi ya ile pale. Ile nyeupe pale vile nadhani ile pale. Kwamba kweli CCTV camera ndio imeonyesha kwamba kule kijana amechukua nini? Hiyo kioo. Sasa kama CCTV camera iko pale na ushahidi upo, huo ushahidi ndio tunataka CCTV camera ambapo imeonyesha yule kijana amechukua ile kioo na ameondoka nacho. Kwanza ile mida saa 7 alivyofungiwa kwenye ile chumba mpaka saa 2, saa 3 walivyopigiwa maaskari kuja kuchukua watu wao. Kuna wananchi wenye hasira kali wengine walivyosikia kwamba kuna waizi 1, 2, 3 wakajichukulia maamuzi mkononi wakati huo serikali imeshakuja. Kwa sababu wameshafanya tukio, itimisi kwamba wameshafanya tukio hawezi kuwepo ile sehemu yenye tukio. Lazima wapotee kwa sababu wameshaona imeshakuwa mbaya. Kwa hiyo lazima wapotee. Mimi naitwa Freddy Frankie. Kijana mimi Baraka namfahamu kama ndugu yangu, kama mfanyakazi wangu, maana alikuwa anafanya kazi dukani kwangu. Baraka amefanya kazi dukani kwangu kwa muda mrefu kidogo hadi mama yake analifahamu hilo. Lakini taarifa mimi nilizokuja kuzipokea, nimepigiwa simu naambiwa Baraka ameuliwa. Nikauliza ameuliwa mazingira gani? Naambiwa amekuta ameuliwa mazingira ya Nairobi Shine. Sasa mimi nikauliza atauliwaje Nairobi Shine wakati ni mazingira nyumbani kwao? Na nyumbani kwao ni hapo Nairobi Shine. Nikaambiwa ameuliwa na vijana wa garage hapo pembeni, nasemekana aliiba kioo cha bajaji. Nikasema sasa kama ameiba kioo cha bajaji, mbona kulikuwa kuna uwezekano wa vijana hapo garage kumchukua Baraka wakaenda nyumbani kwao, wakatoa taarifa kwamba bwana kijana wako ametuibia, au wakachukua jukumu la kumpeleka kituo cha polisi. Lakini na taarifa mimi nilizopewa ni kwamba vijana wa garage wenyewe walichukua jukumu la kufanyaje? La kwenda kumchukua na kumleta garage na kumpiga paka kufikia kifo chake. Kwa taarifa mimi nilizozipata, kwa sababu mimi nimepigiwa simu jana nikaambiwa Baraka amekufa. Kwa mtu alionipa taarifa akaniambia kwamba alitumwa kijana anaitwa Mushi, ni fundi garage wa hapa. Nikaambiwa kijana ndo alienda akamfuata Baraka na anafahamiana na Baraka vizuri. Akamwambia Baraka, njoo tuzungumze. Baraka akusita na yeye akamfuata yule Mushi. Alivomfuata wakaja naye mpaka garage, ndo akaanza kumhoji kwamba kioo cha bajaji kiko wapi.
wakampiga. Kumpiga Baraka akasema ukweli kwamba bwana, kioo cha bajaji mimi nacho nilichukua kweli, na akawaonyesha mahali kioo kilipo. Lakini baada ya kuwaonyesha pia kioo kilipo, hawakumwachia wala kufanyaje, kuchukua jukumu la kumpeleka polisi, wakamfungia kwenye banda la mbwa. Kibanda kidogo cha mbwa. Alivomfungia kwenye kibanda cha mbwa, ikawa ni wanafanya kazi ya kwenda kumpiga, wanamtandika, wanarudi na kuendelea na shughuli zao, wanamfungia. Wakijisikia tena ni wanaenda wanafungua, wanamtandika, wanarudi kuendelea na shughuli zao. Paka mida ya saa 3 usiku kutokea saa 7 ndo maaskari wanakuja kupoa taarifa kwamba Baraka kwamba kuna kijana kakamatwa na kesi ya uwizi maeneo ya Geri. Kwa askari wanapofika kuja kumchukua Baraka, ilikuwa muda ushaenda sana na alishapitia mateso makali kutokea mida ya saa 7 mpaka kufikia saa 3 usiku. Alishapigwa mno. Kwa hiyo paka wakati huo anavochukuliwa ilikuwa tayari yuko kwenye hali mbaya. Na wakati anachukuliwa inasemekana alichukuliwa akiwa bado ni mzima. Alikuwa hajafa japokuwa alikuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo mauti wake umemkuta baada ya kuchukuliwa na maaskari. Kwa maelezo yanasemekana waliotoa taarifa polisi ni hao waliokuwa kimwazibu. Baada ya kuona kwamba hali ya ule kijana imeshaelekea kuwa mbaya. Kwa hiyo ikabidi wenyewe kwa kujihami wakabidi watoe taarifa polisi kwamba tuna kijana tumemkamata. Lakini kwa wakati huo alishamwazibu vikali kutokea saa 7 mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo haikuwa hata na maana tena. Yaani kwa muda ule hata maaskari walivomchukua yule kijana kuchukua muda akafariki. Baada ya vipimo, maana nilikuwa mochwari pia leo asubuhi, tulienda kwa ajili ya kuangalia mwili. Kwa jinsi madaktari walivyothibitisha, wanasema kijana amekufa kwa ajili ya kipigo kikali na amevujia pia damu ndani kwa ndani, ana internal bleeding, ndo kilichopelekea paka kifo chake. Kwa hiyo mateso makali ndo aliosababisha akafa. Mpelelezo wa kesi mwenyewe alipokuwa anazungumza anasema kwamba amepigwa na vijana wenye hasira kali. Lakini kwa jinsi wananchi wanavyojua, kupigwa na hao wananchi wenye hasira kali, alipigwa na watu wachache wanaofahamika na ni majirani zake na wanamfahamu kabisa. Yaani kikubwa tunachoomba ni kwamba mamlaka husika ifanye uchunguzi na sheria ifate mkondo wake. Wanafahamika hadi kwa majina, wanafahamika na ni vijana wa hapa. Kwa hiyo sheria ifate mkondo wake, wachukuliwe hatua. Kwa sababu hamna sheria kuchukua, hamna mtu mwenye mamlaka kuchukua sheria mkononi. Baada ya kufika pale kwenye kijiji cha Bulitebo, ndo nimefika tu pale nikaambiwa rafiki yako kashambuliwa kwenye gereji huku. Wamempiga, wamemuua na dai amechukua kioo cha bajaji. Hiyo hicho tunachokijua, ila hamna kingine ninachokijua. Inakuumiza kiasi gani? Inauma kwa maana yule mkali kiufupi tu alisema kwamba anamtetea. Sio mjanja. Hata kama ni mjanja unakuta labda ndo kaanza. Ila sio mwizi. Siku ya kustahili kabisa kwa maana ni jirani, nyumbani kwao ni hapo na hapa. Ni watu wanemjua. Mtu unemjua utamuuaje? Na ni jirani yako. Ni tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa vyombo vya sheria vifuate kwa maana walipokuja kumchukua mtu, watu wakaridhika kumchukua mtu, ni waliona ni watu wa garage, ni watu wa jirani. Hawatamfanyia kitu kibaya. Kumbe walipomchukua wamekuja kumgeuka huko walipomleta. Wamempigia gereji kwao. So barabarani wala hajashambuliwa na mwananchi. Ni watu wa gereji. Waliondoka na walikuwa wanashambulia ndo wameondoka. So mlalamikaji wala nani. Watuhumiwa ndo waliondoka na polisi. Watuhumiwa ndo waliondoka na polisi huko mbele. Sasa kijajulikana kilichoendelea mbele. Watuhumiwa kwa wanatamba huko barabarani na wanavimba. Wanasema wamemtandika nyoka alikuwa anaiba kioo. Sasa sijajua wanapokea hali gani kwao. Unawaambia nini polisi? Polisi wafanye kazi zao, watoe sheria zao, wasaidie watu. Wasimame kwenye njia yao. Mambo ya polisi wasimamie haki, wasiangalie upande mmoja kwamba kwa na uwezo, huyu mtu asiyokuwa na uwezo wakamkandamiza. Sio, umeelewa vizuri? Maana ule kijana ingelikuwa ni muizi, useme muizi ametoka kule amekuja kuiba huko alafu afahamike. Kwanza hiyo kitu ingekuwa sana. Hawajampigia kelele ni muizi. Wamekuja wakamchukua kiustaarabu wakijua ni rafiki yao. Walivomchukua kiustaarabu, basi wakamuuliza kuna 1 2 3 ulichukua? Ndio umechukua. Ndio iko wapi hii hapa? Hii hapa na nieni. Basi kama wamekuletea kuna zile ambazo hasara mmezipata nyinyi kufanya utafiti mpaka mpate kitu wenu. Bana tumeukamata na ushahidi huo hapa. Serikali ipo na ni mtu mnemfahamu, polisi wapo, wapigieni simu polisi kuna 1 2 3. Kumbuka kwamba kuwa hata kijana alivyokuwa amepigwa ikasemekana kuna kijana mwingine alikuja akachanganywa na yeye wakawa kwa wawili. Umeelewa vizuri Wakawa kwa wawili. Yule mmoja alienda akachukuliwa Kaoshi. Akasemekana na yeye alikuwa amemuibia mtu
vitu fulani. Yule mtu akasema achanganywe na yeye. Yule nadhani yule sidhani kama atapona sababu hali yake ni mbaya sana yeye. Maana yule na anasikia story nazosikia mimi wamemuasi lakini sina uhakika. Sio umeelewa vizuri? Waliondoka na watu wawili. Umeelewa vizuri? Wanasema sio wamemuasi lakini sina uhakika. Maana sikufuatilia ndio story nazosikia mitaani. Wananchi wenye hasira kali hakuna kwa sababu ya wewe mkamata mwizi wako. Umeondoka naye. Hujapigia simu polisi kwamba kuwa kuna tukio 1 2 3 nimenanili. Na una arabi ya kwamba kuwa namtafuta mtu fulani nimeibua kitu fulani. Ukajichukulia sheria mkononi, ukamchukua mtu, ukaenda ukamfungia kwenye store ya mbwa, banda la mbwa, ukampiga kuanzia saa 7 mpaka saa 3 usiku unaoja kuwaita maaskari. Wale maaskari wanaoja kuwaitia nini? Na umeshajichukulia maamuzi mkononi. Wale maaskari wanaitia nini? Ndio maana wananchi wenye hasira niliowauma wameamua kujitokeza kujitolea ushahidi kwamba kuwa ile tukio lililofanyika haijawapendezesha wao. Mimi imeniuma baada ya kusikia mimi manake Baraka mimi mwenyewe namtambua, namjua, ni kijana namjua katika mtaa wangu. Mimi ni mjumbe wa balozi. Nilipokuja kulisikia nikasema mimi ningekuwa ninajua ningemsaidia. Ningekimbia katika hilo eneo nikaenda nikastop nikaita serikali iweze kumsaidia. Watoto wanasema mama tulikuwa sisi kanisani kwenye kwaya tunasikia mtu anapigwa kuanzia saa 7 basi tukajua ni mambo ya kawaida tu. Paka saa 12 tunasikia mtu anasema mama jamani nisameheni. Jamani nakufa. Hiyo ilikuwa ndo kauli ya mwisho. Wakasema basi tumesikia sauti ya Baraka hivyo tu. Nikasema hasa mimi ningejua mapema hata mimi ningemsaidia. Kwa nini mjatoka sasa tulishinda tuko katika mazoezi ya kwaya? Maana ni karibu na hiyo garage hapo tukio limetokea. Kwa hiyo ndio hicho mimi tulichokisikia na ndio taarifa watu walivyoniletea kwamba ningekuwa nimejua mimi ningemsaidia huyu mtoto, ningefuata sheria na mimi ningestopisha hicho kipigo ili kama ni mwizi haje akamatwe aende kwa vyombo vya sheria. Lakini mimi kwa kweli hicho kitendo walichokifanya mimi sijapenda. Kama ingekuwa ni hicho, kwa kweli mimi sijapenda kabisa. Sijafurahia manake wameenda kumpiga mtu kimya pasipo kujua yani taratibu yale hawajafuata taratibu kabisa. Na ni jirani karibu na eneo hili. Kweli Baraka ni mtoto tunayemjua na tunamtambua, sio kwamba hatumjui tunamtambua. Hata kama kafanya makosa, wangefuata sheria taratibu, wangeenda hata kwa mzazi wake. Manake hapo karibu tukio limefanyika, ni karibu na nyumbani kwa huyo mama muhusika. Wangeenda tu wampeleke mtoto taratibu zifanyike. Lakini si wachukue hatua mikononi, wameenda wakampiga wakammaliza. Serikali inakuja kuchukua mwili umeshafanya kazi yao. Wananchi wenye serikali waliohusika ni uongo. Hiyo kauli walioongea wao ni uongo. Yaani ni uongo kabisa nakataa. Manake hata ukiangalia hizi taratibu tumekuja kujua wengine kama kina mama. Ni kimya tumekuja kujua sisi. Wamemuua mtoto kimya. Hii polisi naambia kama serikali wanatakiwa wakisikia kitu kimetokea. Hebu wajaribu kufuata taratibu, wahakikishe kwamba hili tukio lilofanyika liko sahihi. Yaani liko katika mstari ulionyooka. Hili na wao wafanye kazi yao. Kwa sababu sije tu akachukua akaangalia upande mmoja. Waangalie pande zote kwa sababu hata mwizi ameuawa katika tukio gani au sehemu gani. Ni mwizi kweli au la? Manake wamemchukua kimya wao wakaenda wakamshambulia kimya. Manake hata sisi wananchi wenyewe hatujui kama kuna mwizi kauawa hapa. Hatujui. Tunakuja tu kuambiwa kuna mtoto kauawa hapo tunashangaa. Nicho tu. Naitwa Mzetesha. Hili mnalolizungumzia na mimi pia nimeshtuka kwa taarifa hii kwa sababu na mimi mgonjwa, nilikuwa sijahudhuria eneo hili. Kwa hiyo nilipokuja nikasikia kwamba kuna tukio kama hili mlivyosimuliwa watu kama hivi na wanavyoongea. Kwa hiyo sina mwenye kunieleza kitu ambacho kinaingia akilini. Kwa hiyo nasikia wao unaongea, Kusaga anaongea, yule anaongea. Baadaye nikauliza nini, wakasema kuna mtu aliiba kioo cha bajaji. Katika kutafuta kioo cha bajaji wakampata huyo kijana. Basi wakampiga, wakaita polisi wakawachukua, wakaenda nao na bajaji ikapelekwa, sijui na hiyo kioo kama imepelekwa sijui. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijampata mtu wa hapa kabisa anithibitishie kwamba nini kimetokea. Mpaka hapo ndipo naelewa. Ule mpangishie eneo ni nani? Mimi ile eneo sasa alikupangishwa la nyumbani tu. Ndio garage ni nani? Kwa hapa ambaye yuko Karatu sasa hivi, dogo. Alimwachia nani alipoondoka? Kuna kakake. Ambaye mpaka sasa hivi sijamuona eneo hilo. Mimi ndo nasimamia garage. Ndio yeye yuko hapo. Unaona ile lori yuko hapo? Wamepiga simu akaambia nakuja sasa hivi. Na mimi ndio naingia hapa kwa saa 5.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajafika ile eneo nijue kwa undani kuna nini. Hiyo kuamini na kutokuamini, askari ndio wanaweza kuwauliza wakakueleza kwamba tukio lilitokea wapi, wamefikia wapi. Mimi sijui.